asifiwe. Praise God. Amen. Unajua leo ni siku ambayo tumekuja kuambiana ukweli kabla tujafanya vile tunapanga kufanya hapo mbeleni. Mimi naitwa Stano, treasurer wa Jubilee Nairobi County, na mimi ni kijana wa baba, na mimi ni mwogekoyo, na mimi ni mwana Jubilee. Kwa hivyo wale wanaongea na huko nje wakisema sijui ati wameenda, mliona wakienda wakiwa wangapi? Mtu anaenda peke yake, hata bibi yake hayuko hapo, na wanaenda, anaenda kuwakilisha nani? Hii vita haipiganwi na watu waoga. Na sisi hatuwezi kuwa waoga. Kama raisi wangu, na kwanza poleni nimeanza kuongea. Your Excellency, my President, the President of the Republic of Kenya, Raila Amolo Odinga. Igwe. Asanti sana. Mimi hapa naongea nikijua ya kwamba niko na security ya kutosha, manake President wa Republic of Kenya yuko hapa. Na hii vita haiwezi piganwa na watu waoga. Kama baba alikuwa muoga, hatungekuwa hapa siku ya leo. Ninaona wengine wakiongea huko wanasema ati anataka kusalimiana. Baba amesalimia watu wengi. Baba amesalimia hata watu wengi huko nje, hata Europe, hata wapi. Si ati ni salamu wanapenda sana. Wale wanasema anataka salamu, wamwambie salamu zake sisi watoto wake zinamtosha. Ni nchi yetu anataka kukomboa. Na hii nchi haiwezi kombolewa na watu wengine wale kila saa kifungua mdomo ni kupiga baba. Sijui akifanya nini baba, hata akienda kulala akigeuka baba, hata akienda kwa choo baba. Tunawaambia waachane na baba. Sisi tunataka ushindi wetu. Milioni 8 tulipiga kura 8.1. Na hiyo ndio tuna claim. Na tunasema sisi kama wana Jubilee, na sisi kama wana Azimio, lazima haki yetu irudi. Hatuwezi kuwa tunaamka kupiga kura, mtu mwingine anaitwa sijui Kamakwa, sijui Kamnini, anafanya vituko zake za Venezuela na hizo kuku zake za matiti za upuzi, anakuja kuiba kura zetu, alafu anatuambia ati sasa tutaki salamu, tunataka kiti yetu. Wangapi wanataka kiti yetu ya urais? Wangapi wanataka kwa mikono? Wangapi wanasema baba ndio rais wetu wa Kenya? Kama tufuka, baba alisema ako tayari kufa. Hata mimi Stano niko tayari kufa. Na tukomboe nchi hii. Wangapi wako tayari pia? Ingine ile nataka kuambia, tuko na viongozi wetu wa Jubilee hapa. SG wetu yuko hapa. Tuko na mheshimiwa wetu pale John Dirango, ambaye ni former mayor na former Nairobi mayor na ni wa Jubilee, na vile vile former Embakasi MP na ni wa Jubilee yuko hapa. Tuko na sijui karani ametoka kidogo, mheshimiwa wetu yule alichaguliwa juzi, yule mdogo sana kwa hii nyumba na ni Jubilee. Tuko na Irongo wa Embakasi. Tuko na Mili hapa, ambaye nataka tumpatie 30 seconds zangu huyu Mili, kwa sababu yeye pia ni kiongozi. Kuja Mili, ni kiongozi ambaye ni MC, amechaguliwa mara mbili hii Nairobi. Wanasema hatuko wapi? Wale wameingiza baridi, sisi baba hatuangalii. Na sisi baba tunataka utupee ruhusa. Safari hii hautaenda na watu wa ODM. Utaenda na Kenya yote. Na sisi hatutaki kuenda pale OP. Tunataka kuenda State House. Baba tunataka kuja kukuona State House. Na tuko tayari na tutajitolea. La mwisho nikimaliza niwaambie hivi. Dugu na dada zangu, tuombee baba. Tuombee baba na familia yake, na tujiombee sisi wenyewe. Na kwa hakika ukombozi tutaupata, na tutaipata tukiwa na imani, na tukiwa na nyinyi, na tukiombea baba na familia yake pia. Asanti sana, Mungu akubariki.